Kero chigo sori echeche sekondarie kere ngo kia national siro ubeire go cha kabene eke go cha ni gobono chitimu cheche skuru a o chigendete kuiru ubeiria osio webi minanebio. Timu ya lara kuruwa sekaunti ya Homa Bay abuba abeta banyangongo banyanza insemo ye nkoye ya banyaruka ni goya abeire osia ereire mero ubeire ya abo abuwa sebo igoba go kire getambu kero gie chigo sori echeche kogo sereri wa imeye kaunti ya Kisi abu igo mori kuito asa mangane chigo sori kefa nengobo sire na nyaruko bukaku batalira na kuwariga ni ya horobo tiruko Itukuri ya rero mwancho mwurgeria ni geta ya chigo sori ya taragwika seskuro ya St. Alfred Alara ye gutoka me ye county ya Homa Bay nyura ngaba na boba nyaruka wanya tukawa wawo korebi ya kegumana kuina chiriti gitigo chukua kilishe region ya Nyanza asensemo ye nkoyo ya banyaruka umu harimu mwanewe skuro ya iga Mr. Cyprian Songa ni ganyaruka waka gutuwa riga ni buwikiranu na gutumanyanga wano ni gawa roberti ya banyaruka wa iga uchukua korebi ya na kubimuki mwanyangongo ye nkoyo kuruwa sense ya Kenya. Thank you very much, Taya. My girls did well at the county. They proceeded to the regional, Nyanza regional ball games, and now they have proceeded to national. Now that we are going to host the national in Kisii, and that is now our home ground, we are very proud of the Kisii High School, because that is where we beat all the teams, and we believe with the tournament being, with the competition being held in Kisii High School, we are going to take it. Timu yega iyo bekira se pule ntanga ni kegima wachiko kwa kwa soria mwane timu ya Dagoretti na wako St. Joseph na wako kwa na chitimu chinyenge kumano mwana kuruwa kombani meye kaunti ya Kwale ni kwa wanyaruka wabago teba wetra somo kocha wa Mr. Chwodo uyo tebile nga wanyaruka wa ayama yoko kwa sura se finali ya regional sini timu ya Nyakach awesu wanyaruka wabako nyaruwa wibu ichigo ribira se yemo wana se ekerenge kiga kia nationals ningaro wetu kuchiko nyaruchigo urichabu wango ingawa ntambia maopo na ntuajue sisi pia tunakujia. Kwa majaliwa Mwenyezi Mungu najua atatuonekania. Alafu pia nikisema tu nikiangalia Dagoretti wamekuwa very consistent kwa national. So East Africa pia wameenda, sio wageni kwa hili jambo. Pia nikiangalia pale St. Joseph, wako na mkongwe pale Kocho Jilo. Najua kazi anafanya, is a very good tactician. So inatuhimiza sisi kama technical bench ya St. Alfred Alara tujipange zaidi kidogo. Kumbani sijaiona, lakini pisha ikuja nationals. Kwa hiyo pool sisi ndio wageni na St. Joseph, so wasitarajie rahisi. Pia wego mwalimu utenete chiko sura sesi kuru ya gani ganyari kwa waga kutumanya nga haa unyari kwa waga kuru wabiri ya timu yae magiga yoku manya karabu wabiri kirene chi timu chiricha ya unyari kwa wachiko waba nyangonga siki kige tambe wabuwa sakuwa nere timu ya Dagoretti yuya unyari kwa waga kwa sura kwa nationals na wanyo tiringa ni ntunde ntangani kurenda sesi kuru ya gaya Santa Fedalara ni gere ntunde ntangani na wego wano mwalimu yumanyari kutumanya nga ni hachiko koribu ya kwa enekia ngui kara East Africa. In fact, I give credit to Kobala girls kihediwa na Mr. Aminga. We've tried this for 5 years. Ndio tu toke tufike sasa hapa national. We've done this for 5 years. Tumekuwa tukilose tu kwa sub county finals, but we never gave up. We say resilience ndio imetufikisha hapa. We never gave up, because ingekuwa tume give up hatungefika hapa. Tulikuwa tunagongwa, we come back, rest for 3 days, and tunaanza training for the next year. And so we've done that. Ndio hii mwaka Mungu akatuonekania, we won through penalties, and then that's how we started writing history. So we are still writing it. Chigo sori chigando chigo chibwati ye mase ye mwana mwana kiri chigo chukoreka na seka untega ya Kise. Neme zita chigo sori nito chigo kumanya kire kemina na wuna kira chigo wage kwaera na kumanya machibwa ye na kumanya ni ngura chigo mwenye ngongo wense ya Kenya. Kuribo Tereta TV kuruwa sige tike gesi Intel Fred Alara ime ye kaunti ya Homa Bay. Eritana nkefa nengo bosire.